Assalamu alaikum watoto wetu wazuri, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Mimi ni Miss Mariam Shafi na leo nataka niwasimulie hadithi nzuri sana. Siku moja paliondokea na mtoto aliyekuwa anaitwa Salim. Salim alikuwa mtoto mzuri, mtiifu, ila alikuwa na tabia moja. Alikuwa hapendi kusema ukweli. Yeye kwenye stori zake zote lazima exaggerate, ati aongeze chumvi. Saa ingine pia angedanganya ili kujitoa kwenye matatizo. Kama kwa mfano, labda leo hajaandika homework. Akienda shule, mwalimu amuulize, Salim, iko wapi homework yako? Yeye anajua fika kwamba mimi nikimwambia mwalimu sijaandika homework leo nitatandikwa. Sasa yeye angetoa sababu, labda aseme, mwalimu, nimesahau kitabu changu nyumbani, na angefanya vitendo vya kuonyesha kwamba ni ukweli, labda amesahau kitabu nyumbani. Angekitafuta, atafute kwenye bags zake zote, anze kuangalia kwenye loka. Sasa paka mwalimu angemwamini. Hiyo ndo ilikuwa tabia moja ya Salim mbaya. Siku moja alipokuwa shule, kuna mtoto alivunja dirisha la shule kwa bahati mbaya. Yule mtoto alikuwa anacheza mpira nini na wenzake, mara kidogo akauvunja. Sasa alipovunja kile kioo, Salim peke yake ndo alibahatikiwa kumuona. Yule mtoto alikuwa anacheza kwa nje na wenzake, ila sasa katika kurusharusha ule mpira kibahati mbaya ukagonga dirisha la darasa la kina Salim. Na Salim peke yake ndo alikuwa ndani ya hilo darasa, na yeye peke yake ndo alibahatikiwa kuona tukio hilo. Sasa hiyo siku ya pili yake mwalimu akaja, wakaona kwamba mbona darasa leo limejaa vioo. Wakiangalia hivi wakagundua kwamba ni kioo cha darasani kimevunjwa. Mwalimu alikuwa mkali, ameshika fimbo. Mwalimu akaanza kuuliza kwa hasira, nani amevunja kioo? Kila mtu amenyamaza, watu hawajui. Mwalimu akasema, nyinyi msiponijibu leo na watandika nyinyi wote. Sitaki kujua nani ndo amevunja, nani hajavunja. Kwa hivyo mwenye amevunja ajitokeze, ama mwenye ameona mwenye kufanya tukio hili pia ajitokeze. Salim basi alikuwa ana uoga, mwili umeingia hofu, roho ikawa yamtetemeka, hajui afanyeje. Kwa sababu ni yeye peke yake ndo aliona tukio hilo, na Salim alikuwa ni muoga sana wa kichapo. Hiyo siku akasema, wacha tu nikuwe jasiri leo, niseme ukweli. Akainua tu mkono akasema, mwalimu, mimi nilikuwa ndani ya darasa tukio hili la kuvunjika kioo likitokea. Ni mtoto tu wa nje mwenye alikuwa anacheza, bahati mbaya akarusha mpira hapa akavunja hili dirisha. Ila sasa sio mimi wala sio mtu wa ndani ya hii darasa ndo amevunja hicho kioo. Basi yule mwalimu akafurahi kwa sababu ashamzoea pia yeye Salim. Akikwambia maneno 10 wewe amini moja tu. Hata kwa mfano Salim akikwambia bahari ni chumvi, si wote si tunajua maji ya bahari ni chumvi, wewe nenda ukayaonje, maana Salim haaminiki. Basi mwalimu akafurahi kutokana na tukio kama lile, na Salim kuanzia na hiyo siku akajifunza kwamba kusema ukweli ni lazima. Hata kama wewe utachapa, hata kama ni utasikia uchungu, lazima tu useme ukweli. Kwa sababu Salim alijifunza Mwenyezi Mungu ni As-Samia na Al-Basir. As-Samia inamaanisha Mwenyezi Mungu anasikia kila kitu, na Al-Basir anaona kila kitu. Sasa wewe tuseme yule Salim hajaonekana na mtu yoyote kwamba yeye ndo ameona ile tukio. Angenyamaza, wao wote wangechapwa na tukio hilo likatoweka hivyo. Ila mbele ya Mwenyezi Mungu angepata madhambi na vile vile angeadhibiwa. Sasa watoto wetu wazuri, tujifunze kusema ukweli wakati wowote, muda wowote. Japokuwa itakuwa ni uchungu, labda utapata adhabu ama utaadhibiwa shuleni, nyumbani, wewe jifunze tu kusema ukweli, na hadithi yangu ikaishia hapo. Tupatane tena kwenye kipindi kifuatacho. Maasalam.